Nataka nifundishe somo ambalo linaitwa mkate na mbegu. Mkate na mbegu. Kabla sijaendelea na somo, mnatakiwa mjue nafundisha hili somo kulingana na ninyi mliokuja hapa leo ni akina nani. Ninyi kanisani ni wafadhili wa ufalme wa Mungu. Mnafadhili ufalme wa Mungu kiuchumi. Michango yenu mnayotoa kanisani kwa mwezi, michango yenu ya dharura, mnatakiwa mfahamu nyie mnafadhili ufalme wa Mungu. Hebu jipige mara tatu kifuani, sema mimi ni mfadhili wa ufalme wa Mungu. Sema tena. Na ikiwa una ufadhili ufalme wa Mungu kiuchumi, sawa sawa na kitabu cha Luka sura ya 8. Kitabu cha Luka sura ya 8 kwanza mstari wa kwanza. Niwekee Luka sura ya 8 kwanza mstari wa kwanza. Ikiwa una ufadhili ufalme kiuchumi, unapaswa kuelewa watu wanaofadhili ufalme wa Mungu kiuchumi sio wengi, na sio kila mmoja ana uwezo huo wa kufadhili ufalme wa Mungu. Tusome wote ikawa baada ya hayo. Okay, napenda mstari wa tatu. Na Yohana mkewe Kuza, wakili wa Herode, na Suzana, na wengine wengi waliokuwa kimhudumia kwa mali zao. Na ukisoma neno wengi, inakupa picha, unafikiri walikuwa wengi sana. No, neno wengi pale, kumbuka jupa wanasema kadha wa kadha. Hawakuwa wengi in such kwamba ilikuwa ni kundi kubwa sana, hapana. Sasa hawa walikuwa wanamhudumia Yesu kwa mali, ndio ilikuwa huduma kwa mali. Na nataka niwape tu kwa nini wanawake, kwa sababu wanaume wataniuliza sisi tunafanya nini hapa, kwa nini wanawake. Andika kwa nini wanawake. Na wanawake wanatumika kama mfano mzuri wa kufadhili ufalme wa Mungu kwa sababu zifuatazo ambazo tunatakiwa tujifunze kutoka kwa mwanamke. Mwanamke ni kiumbe ambacho Mungu amekiumba ambacho kinaweza kupitia changamoto nyingi za uzazi na bado kikahitaji kuzaa tena. Na hii itatupa kutufundisha kitu kwenye utoaji. Narudia. Mwanamke ni kiumbe ambacho Mungu amekiumba ambacho kinaweza kupitia changamoto kibao za uzazi ambazo mnazifahamu, na bado akahitaji kuzaa kesho. Sasa Biblia inapotumia sura ya mwanamke kwenye kufadhili ufalme wa Mungu, haimaanishi hawakuwepo wanaume wanaomfadhili Mungu. Naomba uelewe. Wala haimaanishi hawakuwepo wanaume ambao walikuwa na wanaomfadhili Yesu. Zakayo aliyewahi kufanya hivyo, wote mnajua Zakayo ni mwanaume. Yupo mtu anaitwa Simoni aliyewahi kumfanyia hivyo Yesu, amkaribisha hadi kwake, akampa chakula. Simoni ni mwanaume. Tunafahamu aliyekuwepo mtu anaitwa Yusufu, baba mlezi wa Yesu, yeye ndiye mtunza Yesu, ni mwanaume yule. Kabla Yesu hajafariki alikuwepo Yusufu Arimathaya ambaye alimfadhili Yesu na hata kuzika mwili wake, ni mwanaume yule. So haionyeshi kwamba wanawake ndio walikuwa wanamfadhili Yesu peke yao. No. Walikuwepo wanaume wanaomfadhili Yesu. Lakini sasa linakuja swala, kwa nini walitajwa hawa kama special group? Walitajwa hivi kutoa sura na picha ambayo watu wengi hawajui kwamba mwanamke yeye ni mtoaji ambaye atataka kutoa na kesho. Kwa mantiki ya uzazi, naongea katika language ya uzazi, hata kama kuna changamoto kiasi gani. Nao inatufundisha nini? Unapokuwa na ufadhili ufalme wa Mungu, haina maana utapitia changamoto. Kuna watu ambao they think kwa sababu nimetoa pesa yangu kwa ajili ya ufalme wa Mungu, injili ihubiriwe, kanisa lijengwe, mtumishi wa Mungu aishi, basi biashara yangu haiguswi. Kuna watu na mentality hizo. Na akianza kuona sasa kuna mahali anapata changamoto na challenge, anaanza kudoubt ile huduma. Nimekusikia sentence nyingi sana hizo hivi. Hili ni kanisa gani na huduma gani ambapo kadi tunavotoa shetani atufuatilie? Sasa hakuna andiko lote linalosema ukifadhili ufalme wa Mungu ufuatiliwe. Lazima ufadhili ufalme wa Mungu kama mwanamke.
Hakuna mwanamke anasema huu ni uzao gani ambao kila siku nikitaka kuzaa napata uchungu. Napata complications za ujauzito. Mimi sizai tena. Lakini atayasahau yote, alafu atabeba tena ujauzito na atajifungua. Kwa hiyo mfadhili wa ufalme wa Mungu anatapaswa kuwa na hiyo tabia ambao walipewa. Nisitumie neno tabia, niseme hiyo neema. Kwa sababu ni neema maalum. Anapaswa kuiomba hiyo neema ambao walipewa na wake ambao wanaweza akazaa, akatoa mtoto tena, akatoa mtoto tena, akatoa uzao tena. Pamoja na changamoto zote unazokutana nazo. Umeelewa? Tumeelewa? So yapo mambo mengi ya kujifunza pale, lakini nataka kujifunza tu moja kwamba kumbuka neno pale ni utoaji. Na wanawake unajua wao ndio wanao leta viumbe duniani, ndio wana deliver. Hakuna mwanaume ana deliver mtoto. Wanaume ndio wanawake ndio wana deliver mtoto. Kudeliver ni mfano wa utoaji. Utoaji. Wao ndio wanaleta increase duniani. Wanaongeza uzao, wana deliver. So kwa mfano ule na sisi tukiendelea kutaka kutoa, kuendelea kudeliver tulichonacho, lazima tuwe na tabia ya mwanamke ambayo atatoa tena na tena hata kama kuna changamoto. So msizo wangu ni huo. So sisi kwa ufupi pale, sisi ni wafadhili wa ufalme wa Mungu. Tuseme wote tena, mimi ni mfadhili wa ufalme wa Mungu. Oh, sijui kama wewe ni mfadhili kweli. Hebu ongea nikusikie, mimi ni mfadhili wa ufalme wa Mungu. Okay, now. Leo baada ya utangulizi huo mfupi, twende kwenye somo lenyewe, mkate na mbegu. Na msikize kwa makini sana. Mkate na mbegu. Mkate na mbegu. Sasa unapokuwa mfadhili wa ufalme wa Mungu, unapokuwa mfadhili wa ufalme wa Mungu, uwe makini katika baraka Mungu anazokupa, baraka za kiuchumi, nazungumzia baraka za kiuchumi, katika baraka za kiuchumi Mungu anazokupa, lazima ujue ndani ya baraka hizo kuna mkate na kuna mbegu. Narudia tena, unapokuwa mfadhili wa ufalme wa Mungu, unapokuwa unaufadhili ufalme wa Mungu, kila baraka ya uchumi unayoipata, kila mapato unayopata, unapaswa kujua kuna mkate ndani yake na kuna mbegu ndani yake. Nianze na mkate. Nianze na mkate. Mkate unawakilisha nini? Mkate unasimama kuwakilisha mahitaji yako ya kila siku. Katika ile sala baba yetu tunasema, baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje. Na mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Neno riziki yetu, baadhi ya Biblia haijasema neno riziki. Inasema tupe mkate. Mkate. Ile neno riziki mahali pengine inasema tupe mkate, our daily bread. So neno mkate ni riziki za kila siku. Ni everyday necessities, mahitaji ya kila siku ambayo mnayajua. Cha kwanza mahitaji ya kila siku, cha kwanza kabisa ni chakula. Kwa chakula, malazi yako, vazi, wasikizi naongeza mahitaji ya kila siku, kuna bills zako za kila siku. Yote tunaweza kuyataja mahitaji ambayo lazima tunahitaji kila leo. Sasa Mungu anapokupa baraka ya kiuchumi, ndani mwake ana provide mahitaji yako. Anataka akusustain uendelee kuishi na kufadhili ufalme. Alafu bii yake ambao wengi ndo hawajui na hawafanyii kazi. Bii yake ndani ya mahitaji ambayo amini, ndani ya kipato Mungu anachokupa, kuna kuwa na mbegu. Sasa hapa kuna shida. Watu wengi ni rahisi kutambua mkate ni nini. Lakini ni ngumu sana kutambua mbegu. Unaposikia language ya mbegu, tayari na kurudisha kwenye ukulima. Sasa hatuwezi kuifafanua mbegu vizuri. Hatuwezi kuifafanua mbegu vizuri mpaka tuje kwenye ukulima. Na tuangalie mbegu kwa mfano wa mkulima. Mkulima anapovuna mazao. Anapovuna mazao, mkulima mzuri. Na nitatolea mfano wao kwa nafaka kijijini kwetu. Kijijini nilikuwa naona walikuwa wakivuna mazao, wanaenda kwenye mfano mahindi. Wanatafuta mahindi yaliyomea vizuri, yakawa na mbegu bora. Zile punje zile. Zile zinakusanywa za kwanza, zinahifadhiwa, zinakaushwa vizuri. Nikumbuka kwa natengeza vitu vya kienyeji hivi vya migomba vimekauka, wanahifadhi mle ndani kwa ajili ya kulima msimu unaokuja. In fact, cha kwanza ambacho kwa kinakusanywa ni mbegu, sio chakula. Alafu ndipo kilichobaki ndio kilikuwa kinaweza kufanya chakula.
eza chakula kikatumika nyumbani au kikauzwa kikaenda kufutanika chakula kwingine. Lakini cha kwanza ulichokusanya pale ni mbegu. Sasa nataka uangalie maisha unaoishi, unatakiwa uyatengeneze kwa staili hii. So katika ukulima, kitu cha kwanza kilichoangaliwa sio chakula. Kitu cha kwanza kilichoangaliwa nini? Ni mbegu. Tena walihakikisha wanapata mbegu bora ambazo hazijabunguliwa, hazijadonolewa na ndege kwenye lile shamba, hazina uozo wa aina yoyote, wakaweka pembeni. Tena ukitaka upigwe kijini, ni bora kukuta unachukua ile mahindi, eh? Maana kwa tunachukua mahindi, tunaenda tunatengeneza zinaitoje zile, tunakaanga zinaitoje zile. Bis. Ni bora uchokonoe zile magunia ya kula, ukatengeneze bis, watakupiga kidogo. Wakukute umechukua mbegu. Sababu yake. Sasa kwa nini walijali sana mbegu? Kwa sababu mtu ambaye anajali mbegu ni mtu ambaye ana akili ya kuwaza kesho. Na watu wengi wanavyoishi maisha hawaangalii kesho. Wanaangalia ni ile leo, ya kesho atajisumbukia wenyewe. Sasa maisha ni mwako kipata kipato. Hebu anza kujiuliza kabla sijaendelea na somo. Huo unaweka mbegu pembeni? Huo unaweka mbegu pembeni? Au kilichosalia ndo mbegu? Ngoja niombe maisha yenu, mnaishi wengi. Wengi mnaishi hivi. Wengi mko magrupu yafuatayo. Grupu la kwanza, Mungu anapotoa riziki au anapotoa anapompatia mtu baraka. Grupu la kwanza, kuna ambao wanatafuta chakula kwanza. Na hii ni grupu kubwa. Chakula nini hapo? Katika hii pesa ni vaeje? Katika hii pesa nikaspendi wapi? Hilo ndio grupu la kwanza. Ni grupu ambalo linadili na chakula zaidi. Tena hili grupu inaweza kufanya kila kilichopatikana kwa chakula. Nafikiri uandike hivi. Hili ni grupu ambayo kila kinachopatikana kwao ni chakula. Hili ni grupu ambalo kila kinachopatikana kwao ni chakula. Nikisema chakula maana yake ni kitu cha kutumia kwa ufupi. Kila pesa inaingizwa kwenye matumizi binafsi, ambao matumizi yanawakilisha chakula, ya matumizi yako, ya manufaa yako wewe. Wengine wanapopata kipato, grupu la pili, lipo grupu la pili ambalo linageuza kile kipato kuwa mbegu yote. Hawa ni wazuri lakini sio wazuri sana pia. Kwa sababu unatakiwa kuwa makini, sometimes sio kila kitu ni mbegu. Hawa ni watu ambao wanawaza kutoa kila kitu. Kutoa kila kitu ni dhambi? No. Ni baraka? Yes. Kwa sababu kuna wakati utahitaji kutoa sacrifice. But not always. Kwa sababu kesho na kesho kutwa utadaiwa kuna vitu vya kufanya vya mwenye. Sio mnanielewa nachokizungumza? So ilipo hiyo group, hiyo group ni nzuri lakini lina shida. Na inaweza kuleta hata mgogoro na familia. Wenye kila kitu wanatoa. Kuna group la tatu ambao ndio group ninaofundisha leo. Group la tatu ni wale ambao wana uwezo wa kutofautisha mbegu na nini? Na chakula. Kwamba no. Hiki huu ni mkate. Hii ni mbegu. Mkate mshajua maana yake. Na tuje kwenye mbegu. Mbegu ni nini? Ili unapotofautisha ujue. Mbegu ni nini? Mbegu ni sehemu iliyonona au sehemu iliyo bora ambayo wewe unaitumia kwa ajili ya kuinvest kwenye ufalme wa Mungu. Kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu. Baadaye nitakwambia unawekezaje au tell you. Mbegu ni sehemu iliyonona ya mapato yako. Kwa sababu mbegu kwa mkulima, muulize mkulima yote, hawezi kuchukua mbegu hafifu. Na niwaambieni, watu wengi wanavyovitoa na vita mbegu sio mbegu. Kwa sababu mkulima mzuri, wengine mnalima hapa. Mkulima hawezi kukupanda mbegu hafifu kwa sababu utapata kichwa hafifu. Mbegu ni ile sehemu iliyonona, mazao yaliyo mazuri, mbegu zilizo bora ambazo hutengwa pembeni kwa ajili ya kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu. Na twende haraka kwa sababu ya muda. Unawekezaje? Tunawekeza kwa njia ya utoaji. Tunawekeza kwa njia ya utoaji kwenye ufalme wa Mungu. Nataka ujue bado tunapojifunza mbegu, usiondoe language kichwani ya mkulima. Investment ya mkulima ni kupanda. So tunaposema kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu, maana yake ni unapanda hiyo mbegu. Neno kutoa maana yake huwa una invest, haupotezi. Hakuna mkulima anayepanda ili asivune. Sasa tunaposema nawekeza kwenye ufalme wa Mungu kwa namna gani? Tumesema kwa njia kutoa. Wapi? Kutoa katika maeneo gani? Kuna kutoa kanisani, kuna kutoa kwenye jamii. Jamani, kama unatoa nyumbani kwenu, wewe sio utoaji. Hakuna kitu kinaitwa kutoa nyumbani. Hayo ni majukumu. Kuna kutoa kanisani, kuna kutoa kwenye jamii. Tuweke sehemu mbili. Huko kwenye jamii utakutana na wahitaji, yatima, wajane, wazee. Kanisani utakutana na shughuli kibao, ujenzi.
Kanisani utakuta na shughuli kibao kuwatunza watumishi wa Mungu. Kanisani utakuta na shughuli kibao kununua vifaa vya kanisa na bills zingine za kanisa na hali kadhalika. So in short, unapokuwa unatoa mbegu, mbegu unakuwa unaitoa kwa ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu hasia lazima uwe kanisani. Watu njua wajui, tutaona baadaye kwenye maandiko. Leo kitoka tukasema twende vituo yatima, ni ufalme wa Mungu. Yesu akasema nalikuwa nimelazwa, hamkuja kunitazama. Nalikuwa mgonjwa, hamkunihudumia. So tunaposema kwa ufalme wa Mungu, hii nayo nataka niifute. Watu wanaanza tu kanisani. So mahali kokote ambapo hautumii kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wako, inageuka hicho sio chakula tena. Ni nini? Mbegu umewekeza. Na mbegu inapowekwa, andika, mbegu inapotolewa ni inatakiwa iote. Na lengo la kuota izae mazao mengi. Na lengo la kuota izae mazao mengi. Mbegu inapotolewa, nimesema, lazima iote, ijeminate, ikue, mwisho izae mazao. Na lengo la kupanda itoe mazao mengi. Wakulima wazuri wako hivi, wakilima wakapata magunia 50, msimu ujao hataki 50. Ni ukulima wenu ambao haufuati kanuni, ambao unapata magunia 50, alafu kilima tena unalima kiwango cha magunia 20. Huo sio ukulima tunaojua sisi. Ukulima maana yake unatakiwa ongeze. So ndo maana yatafutwa mbegu bora afi inaongezwa. Nilipanda kopo 20, sasa hivi nitapanda kopo 50. Hizi ni kanuni za mbegu ambazo nataka mzijue. Sasa tupate andiko kabla tujaendelea. Na kitabu kile cha Korinto wa pili sura ya 9:10-11, afu tutarudi nyuma baadaye tena. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda, na mkate uwe chakula. Vitu gani Mungu anampa mtu? Vitu vingapi nimeuliza? Mungu anampa mbegu ya kufanyaje? Na mkate uwe nini? Mbegu inaliwa? Mkate unapandwa? So hii kanuni lazima ujue kwamba you have to understand. Hiki nicho kipata ni mbegu. Okay. Sorry, ngoja nirudie. Hiki nicho kipata mbegu ni nini? Na chakula nini? Lakini kitu sawa hapa. Sehemu ya mbegu ni bora kuliko chakula. Ambapo wengi wamfanya hivyo. So tunapokuja kwamba mimi nimepanda sawa. Mbegu yako umepandaje? Kwa sababu kama umechukua kila kitu ukakifanya chakula, afu mbegu usisahau mkulima. Vile vidogo vidogo vile, kwa mfano vimaharage ambavyo ndio vimebaki vile vimesinyia, unapanda. Mazao yako yanaotaje? So rudi. Maandiko yanasema yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha. Akaacha topic ya chakula. You see, so Mungu yuko concerned na mbegu zaidi kuliko chakula chako. Mimi sio mhubiri naenda kukuambia usile. No. Sasa ukiacha kutumia matumizi, utakuja hapa bila nguo, utakuja hapo unanuka. Itakuwa story nyingine. No. Mungu angependa upate chakula chako, manake matumizi yako binafsi, utavaa vizuri, utaendesha gari nzuri. Lakini sehemu ambapo wa Kristo tena unazokuta hata hapa, hamna hata mmoja. I'm sorry to say that. Unazokuta hapa hamna hata mmoja anafuata kanuni. Hamfuati kanuni ya mbegu kuwa bora kuliko chakula. Wengi chakula ni bora kuliko mbegu. Unazokuta hapa wote hakuna mtu anafuata kanuni hata mmoja. Rudisha. Yeye ampaye mbegu mwenye kupanda. Topic ilikuwa Mungu anaelezea hapa. I mean mtume Paulo anaelezea jinsi ambavyo Mungu anawapa watu vitu ambavyo baraka zinazokuja. Kuna mbegu na kuna chakula. Lakini utaona topic pale itachange, itakuwa mbegu. Yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye ataongeza mazao yake. I understand, tunapoongea hivi watu wengi wanafikiri labda ni mbegu za kiroho. Anaongelea mambo ya uchumi. Rudi mstari wa 6 ndio utajua anachokisema. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa karimu atavuna kwa karimu. Hiyo tutaiona baadaye pia. Tuendelee. Nataka tujue ni uchumi anazungumzia hapa. Kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa uzuni wala si kwa lazima, maana Mungu mpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Tushajua ni utoaji. So anapozungumza swala la kupanda, kama nilivyokuambia mwanzo, kupanda ni language ya kutoa, ndio maana kupanda, ambapo language nyingine ni kuwekeza, kuinvest. Tuendelee kusoma. Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Ni mambo ya utoaji. Aha. So tumeshafahamu mpaka hapo kwamba Mungu anapokupa riziki au anapokupa baraka, kwenye ile riziki kuna mkate na mbegu. Lakini Biblia inasema Mungu angependa uzidishe nini?
mbegu. Now, tuje kwenye kipengele kinaitwa kuzidisha mbegu. Na nataka kila mtu kwenye somo hili nitaongea so deep na taratibu, ujichunguze maisha yako. Afu uje conclude unaposema natoaga, unatoaga kweli? Unapopandaga mbegu. Nataka tuangalie kitu kinaitwa kuzidisha mbegu. Kanuni ya Mungu au Mungu ambavyo angependa, mapenzi ya Mungu ni kwamba mbegu yako izidi. Nao angalia utoaji wako. Mungu amekujalia, amekupa kazi, unapata profit kwenye biashara na hali kadhalika. Angalia, mbegu yako inazidi. Neno kuzidi sina maana kuwazidi wengine. Neno kuzidi maana kile kiwango cha mwanzo utakapotoa tena, kiwango cha pili kizidi cha kwanza. Utakuta wengi wenu sasa hivi umepunguza. Mbegu haipunguzwi, mbegu inazidishwa. Na shamba kama likiwa dogo, shamba linaongezwa. Shamba inahakisha maeneo ya kupanda. Kama ulikuwa unapanda eneo hili utapanda kwingine, utapanda kwa yatima, utapanda kwa mbegu inazidishwa. Rudi kwenye maandiko. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda, na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda mpaka hapo. Na sio tu mbegu za kupanda, ukishapanda kinachofuata na kuzizidisha. So Mungu anapokupa baraka zaidi ya jana, lengo anachokilenga pale so food. Wewe niongee mfano mtanielewa. Now, juzi umepata kipato cha milioni 2. Sawa? Kati kipato cha milioni 2 ukapanda mbegu kiasi gani? Maybe ukapanda mbegu 900,000. Okay, kuna tithe hapo, kuna vitu vingine, kuna nini na nini na nini. Okay, ukafanya ukajitahidi ukatoa 900,000 au 700,000 tu tuseme. Mungu asema okay, angalau nimeona moyo wako. Japo hujapanda vizuri lakini umejitahidi. Akakuletea milioni 3, hataki tena utoe 900,000. Problem nayo kuja, unatoa 200,000. Mbinguni unajiuliza, huyu anajua kanuni ya mbegu? Mbingu inaziuliza, huyu tulimpa milioni 2, akatoa 900,000. Tumempa milioni 3, katoa 200,000. So mbinguni hamna kitu kama hicho kwenye kanuni ya kupanda na kuvuna au kanuni ya mkate na mbegu. So kinachofanyika kwenu, mnisikize vizuri kwa sababu ndio maisha mnaoishi. Afu kesho na kesho kutu anataka baraka. Mungu anashangaa kanuni umekosea. Kinachotokea kwenu unajua nini? Kinachotokea kwenu unaongeza chakula. Mungu anavyokuongeza zaidi, wewe unaongeza kwenye chakula. Matumizi yako. Mungu anakuongeza zaidi, wewe unaongeza kwenye chakula. Wakati kanuni ya Biblia inakataa, haina maana chakula chako kiongezeke. Lakini kwa nini wewe unadili na upande mmoja? Huu mwingine either una maintain vile vile au unashuka. If ndio maana Biblia inasema aliye mwaminifu kwa lilo dogo ni rahisi kuwa mwaminifu kwa lilo kubwa. Lakini kinyume chake siku hizi watu anapopata lilo kubwa, uaminifu unaisha. Mungu amekuamini, amekupa milioni 50. Ukasema no. Katika milioni 50 hii 10 naifanya kuwa mbegu kwenye ufalme wa Mungu. Nafadhili ufalme wa Mungu. Mungu anaiona hiyo roho. Muda sio mchache na huwa inatokeaga Mungu anaangalia mambo. Pa milioni 200 unaita tena milioni 10. Sisi ambao tujue umepata kiasi gani, tutakupigia makofi. Tutakusifu sana. Jamaa juzi ametoa milioni 10. Leo tena ametoa milioni 10. Kumbe ni milioni 10 ya kwanza uliileta out of milioni ngapi? 50. Hii milioni 10 nyingine umeleta ndani ya nini? Milioni 200. Haviji. So nataka hii kitu mnisikize kwa makini na mkaifanyie kazi, kwamba mnapokuwa mnapanda, angalia mwanzoni Mungu alikupa nini na ulifanya nini. Na if ulipanda kiasi hicho na ukasurvive, ulipanda, ulipata milioni 7, ukapanda milioni 3 na ukasurvive, unapataje milioni 50 unashindwa kupanda zaidi kwa hofu ya kwamba ni ya matumizi yana haya? Kwa matumizi yameongezeka baada ya hicho kipato, kabla kijawepo uliishije? So kanuni ya mbegu wengi hamjui. Ndio maana nimesema kitu cha kwanza tuangalie kuzidisha. Na nimepata kitu hapo. Biblia inasema atazidisha chakula, atazidisha mbegu. Ninyi mnazidisha nini? Chakula. Angalia kila mtu anazidisha chakula. Tena anakuwa naomba nikipata this time nitafanya hivi, this time nikifanya hivi. Ndio kitu cha kwanza. Lakini kama Mungu akikupa hii neema ambayo ni ya wachache mno, naamini ukawa unasema nikipata hivi, I want to solve this kwenye forum wa Mungu, I want to do even this, nilifanya vile, nataka kumaliza hii madhabahu, imenichosha na yangalia kila siku, nataka kuibadilisha. Mungu akipa hizi mentality ni chache, na hata wakipata hao wenye mentality hizo hawafanyi. Sasa hii nataka muijue, tusome tena hiyo mstari wa 10. Na msao 11, angalia 11. Mkitajirishwa, mkifanyaje? Mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote, sio kula. So why utajirishwa? Kwa hiyo listen, kitu cha kwanza Mungu kukupa sio hela, ni akili yako ichange, ujue kwa nini unatajirika. Akili zenu, I'm sorry kama ninawahukumu wengi hapa, lakini akili zenu 90% hapa maybe.
na zaidi. Hautaki upate kwa ajili ya kwenda kufaa ukarimu. Unataka upate kwa ajili ya kula. Kula maana yake kuspend. Mungu anazijua akili zenu, ndio maana unapata makitaimu, unajaribu kutoka, utoki. Mungu anajua you want to eat. Hizi zingine zote tunatoa ni ahadi tu. Mungu anasema nitakutajirisha ili uweje. Rudi 11. Mkitajirishwa katika vitu vyote. Katika vitu vyote maana yake unafanya hiki kinaenda. Unafanya hiki kinaenda. Unafanya hiki, unashangaa hiki kinaenda. Unashangaa tayari kuna muujiza huu. Wewe ukiona hivi tunatokea, wewe unachowaza. Dubai. Sijasema usiende, lakini sio cha kwanza. Mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. So Mungu shukrani kubwa anayetegemea ni ukarimu wako. Ukarimu ndio ile kuna utoaji. Moja hapa sema utoaji ndio kufadhili ufalme wa Mungu. Na kusikia watu wanasema nataka nivae vizuri, ni mtu, watu wamtukuze Mungu kutokana na nguo zangu. Warokole tuna maneno, nataka nivae watu wakiniangalia waone Bwana. Anataka kuonyesha kitu kinachompatia Mungu sifa zaidi ni ukarimu. Sio vitu vingine hivi, hivi mbwembwe tu. Anasema mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu sifa. So ni kwa nini unatajirishwa? Tuko kwenye kipengele cha kuzidisha. Kwa nini unatajirishwa? Kwa nini unaongezwa? Kwa nini biashara yako inaongezeka? Kwa nini wateja wanaongezeka? Kwa nini masoko yako yanapanuka? Lini lengo? Lengo linatakiwa libadilike na vichwa chako. Hebu shika kichwa chako, maana hapa ndo kuna shida, hapa ndo kuna center ya matatizo yote. Sema ee Mungu nisaidie, sema kwa nguvu. Kadi inavyotajirishwa, kadi inavyoongezwa, kadi inavyopata kipato, akili yangu ifahamu ni kwa ajili ya kufanya ukarimu zaidi, na yale yanayosalia yawe chakula changu. Mungu akikusaidia ukabadilisha ukaovatan kwamba nifikirie zaidi ukarimu, alafu ndo chakula baadaye, utakuwa umefika mbali. Na sio tu kufikiria utende, maana wengine wanafikiria ikifika watende. Mungu anampa mtu riziki ambao ndani yake kuna nini? Kuna mbegu na nini? Na mkate. Piga kelele, mbegu na mkate. Sikusikii, sema mbegu na mkate. Sasa bado tunaangalia mbegu, mimi sizungumzie mkate. Mkate mnaojua vizuri. Wasa itaje kuzungumzia mkate hapa. Mnaojua vizuri. Mimi nazungumzia mbegu ambao ndo wengi una shida hapa. Sasa hebu tuangalie mambo matatu tu, yapo mengi, mengine tutangaza siku nyingine. Tuangalie mambo matatu kwa leo kutokana na muda wetu ambao unatakiwa uzingatie unapokuwa unapanda mbegu. Haya mambo matatu yatakusaidia upate mazao mengi. Kumbuka kwenye kitabu cha Korintho tulichosoma maandiko yanasema Mungu atayazidisha mazao. Atazidisha mazao yenu ya haki. Mazao yenu yatazidishwa. So lengo la kuongeza mbegu, Mungu anataka mazao yazidi. Ulivuna gunia 50, anataka uvune 90. Kwa kuna mambo kuzingatia unapopanda mbegu ili akusaidie ili upate mazao mengi. Andika hivyo. Mambo ya kuzingatia ili akusaidie kupata mazao mengi. Mungu afurahishwe na mazao yale yale. Ukiona unapata matokeo yale yale, kuna shida kwenye utoaji wako. Hiyo ni kwa mjibu wa Biblia. Ukiona unapata mazao yale yale, kuna shida kwenye utoaji wako. Sasa jambo la kwanza la kuzingatia, panda mbegu nyakati zote. Twende kwenye maandiko, kitabu cha Mhubiri 11:6. Tusome wote. Now, anasema asubuhi panda nini? Wala jioni? Usiwe mkono wako kufanyaje? Kula. Ngoja ukishasikia mkono anajua kula. Anasema asubuhi wapanda mbegu zako, lakini jioni pakijitokeza opportunity ya kupanda usizuie. Neno usizuie maana yake hapa ndipo panakuaga na shida moyoni. No, nilitoa jana. Especially tunapo kuna kuaga na mtego kwenu nasikia. Tuko tunachangia mabati ya nani atoe? Mimi nitoa jana. Wakati moyo wako unakuambia do it again. Na lengo la kufanya tena, kumbuka pia kuzidisha, ni Mungu anataka mazao mengi. So tendo cha kusema stoi tena manake mazao yanatosha. Jamani, upandaji ni mgumu, watu wajui. Usa mimi napanda, mimi nafadhili ufalme, lakini kanuni zake ni ngumu. Biblia inasema asubuhi utapanda. Sio mwisho. Mpandaji yuko ready anytime. Mimi nishafanya. So anasema ikiwa jioni usizuie mkono wako. Kwa nini kuna lugha usizuie? Kwa nini kuna lugha usizuie? Maana yake kuna kizuizi kitakuja kwa. Kuna sababu itakuja. Lazima sababu zainukaga. Umebaki na kidogo. Lakini mimi sijawahi kumuona mkulima
anapewa shamba kulima, afu akaja akajitokeza shamba jingine akasema sipandi, atakavyochangamkia kupanda. Sababu mkulima angalia anachokipanda, anapiga hesabu ya mazao. Tatizo mnatoa wakati hamna uhakika wa mazao, na hamjui mnatoa ili mazao. Usitoe kama kusaidia hicho kitoa. Endapo mnatoa kama mnasaidia hiki kitu, ni mbaya sana. Unamfanya yule hata unaotoa ni kana kwamba ni muhitaji. Hata kama ukimpa mtu muhitaji, hata kama anakufa, usitoe kama unamsaidia. Toa kama unapanda. Toa kama una invest. Haujaelewa anachokisema hapo. Shida mnaanza kusema, mimi nishafanya. Ile inamtosha. Alafu naanza, ilifanywa nini? Mkulima mzuri angalii nimepanda mbegu ngapi. Anaangalia mazao yanayokuja. Ndio maana Biblia inasema upanda asubuhi, jioni pakitokea opportunity, usizuie. Neno usizuie, nataka wote mjue, neno usizuie linasimama kuonyesha kwamba kwenye utoaji utajaribiwa kutokupanda tena. Utajaribiwa usipande tena. Kuna statement itakuja. Kuna shetani atakunongoneza. Kuna watu, ndugu wa karibu, marafiki, mumeo, mkeo, be very careful. Hata kuna mahali utazuiwa. Wewe nae uone kiasi. Hivyo yasema, asubuhi panda mbegu, jioni usizuie mkono. Maana yake kuna wakati unataka kuweka hivi mkono utagoma. Utazuiwa. Wote mnakutana nayo yote. Wote. Na ukitaka uharibikiwe kwenye utoaji, anza kujipigia hesabu. I did this, I did that, you are gone. Akira kwa takuambia, you gave a lot now. Pumzika kidogo. Kanuna mambili ya mbegu, au jambo la kuzingatia, hakikisha mbegu yako inaoza, ili yote. Haya yote nazungumza ni matatizo ambayo yanajitokeza kwenye upandaji mbegu. Afu mwisho wa siku uone mazao. Afu unaanza kushangaa. Hakikisha mbegu yako inaoza. Hakikisha mbegu yako inafanya? Inaoza. Nini maana ya kuoza katika hii concept? Nini maana ya kuoza? Kuoza, kumbuka kitu hakiozi mpaka kizikwe. Okay? Mbegu inapopandwa, kumbuka usahau language ya usahau picha ya mkulima kichwani. Mkulima anafukua chini, alafu anaweka mbegu afa anazika. So kusahau ni kuzika, na kuzika maana yake kuoza ni kuzika, na kuzika maana yake ni kusahau. Okay? So haina maana hautakumbuka ulichokitoa. Ila ninachokikataa ni ile kuweka kwenye mazungumzo yako. Mimi nimefanya hivi. Au kuanza kuhesabu. Usihesabu. Rather I will allow you to count blessings. Ila uscount your seed. Kianza kuhesabu unachokitoa, uko kwenye big problem. Itaanza kukupa kuona umefanya sana. Utaifanya mbegu yako isioze. Mbegu ioze maana yake forget about it. Lakini tafsiri nyingine ya kuoza, kama ulitoa na bado unaumia mpaka leo. Unajua mtu anaumia mpaka anataka kulia. Hiyo mbegu haijaoza. Alafu imagine huyu mtu anataka kulia alitoa lini? Alitoa mwaka jana mwezi wa 3. Bado anaumia. Hivi nilimpaja nabii. Ukifanya hivyo kibiblia, hii kitu itawasaidia unajua eh. Ukifanya hivi kibiblia, hiyo mbegu haitoi mazao kwa sababu hajaota. So leo nimekuja kuwapa ufunuo. Kuna mbegu nyingi zenu hazijaanza kuota. Ziko chini ya nini? Ya ardhi. Kwa nini? Ninyi mnazifanya zisiote. Mmekataa kuzifukia. Kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari 24. Yesu anazungumza. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano, chembe si mnajua mbegu ile. Chembe ya ngano au mbegu ya ngano isipoanguka katika nchi, yani ardhini, ikafa, ukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali kifo utoa mazao mengi. Kwa nini ampate mazao na mnatoa? Wengi pateni majibu hapa. Nini kinaweza kuzuia mazao ya mbegu? Tujibu wote. Isipokufa. Na kufa tafsiri yake ni nini? Kusaulika, kuoza. Ifanye mbegu ione sio part of your life, sio part of you, sio part of business yako, sio part. So una ukianza kujuta, mbegu inakuwa hai. Ukianza kuiongea kwa watu kama sifa, mbegu inakuwa hai. Forget about it. Usio hata usiseme. Umepanda, ndio maana mkulima anapanda, anaacha shamba anarudi nyumbani. Wewe unarudi nyumbani mbegu bado unayo kichwani. Ile mwingine mbegu anayo. So mbegu lazima ife. Biblia inasema isipokufa inakaa hali hiyo hiyo peke yake. Ndio maana tangu umetoa, there is nothing you have received. Mpaka tangu umetoa miezi 8, 9, mwaka miwili, 4, kwa sababu iko inasubiri kufa. Biblia inasema ife tu ioze. Ndio maana Kristo Yesu alitolewa kama mbegu, akazikwa,
Afa kafufuka katoa mazao mengi. Biblia inasema katika mazao mengi ndo tukazaliwa sisi. Lakini itakiwa afukiwe. Mwana wa Mungu akafukiwa. Mwana wa Mungu anafukiwa. Wewe utaki kufukia 2020. 2020 bado unao kichwani. Milioni milioni ndo kabisa. Mchango leo nimetoa ngapi? Hivi nimetamka ngapi? Hakia nani? Kuna sumaku pale mazabauni. Hatumishi. Hao ndo zile nyoka wanatumiaga. Mimi. Sahau mbegu. Mbegu ife. Ino mkono sema baba katika jina la Yesu. Na hii ndio kanuni ya mbegu. Uwekwa chini ya ardhi, ikafukiwa, na inapooza ndipo inaanza kuota. Mbegu yangu lazima ioze. Na isahau. Na iacha shambani. Sai kuifuatilia. Ioze na ianze kuota katika jina la Yesu. Amen. Now, tafsiri nyingine ambayo nataka umjue. Kwenye mbegu kuoza. Nimekupa tafsiri ya kwanza ni kusahau. Tafsiri nyingine, mbegu yako italeta uvundo. Mkielewa masomo mtatoa vizuri. Tafsiri ya kwanza nimesema ni kusahau, si ndio? Tafsiri ya pili ni kutoa nini? Uvundo. Na nini maana uvundo? Kwa sababu kuoza kuna uvundo utatokea. Maana yake mbegu hii itakuletea mambo mabaya uliotoa. Inaweza kuletea mambo kwa sababu itaoza. Inaleta harufu. Haita smell vizuri. The moment unapotoa mbegu inapoanza kuoza, haita smell vizuri. Neno mbegu inaleta uharibifu. It's like kuna vitu vitatokea ambavyo utavikosa kwa sababu ya ile mbegu. Kuna vitu fulani ambavyo utakiwa vifanye vitakosekana. Hapa takupo na uzuri, kutakupo na ubaya, harufu mbaya. Haya mambo unatakiwa muexpect haya mambo ya kawaida. Mtakiwa mjue kanuni za mbegu. Ndio unashaanza kushangaa unainukiwa, unaanza kushangaa majambazo yanakuja. Ni vitu vya kawaida. Vikitokea ujue mbegu yangu inaoza. Mbegu yangu inatoa harufu. Na ukiona mambo ujue inakaribia kuota. Na biblia inasema kiota inatoa mazao mangapi? Mengi. Sasa zinapoanza kujitokeza this bad smell is kwa mtu anayejua Biblia aliyotoa nikitoa jana. Leo nikapata tukio moja baya hapa najua mbegu inaoza. Mbegu inaoza. Mbegu inaoza. Inatoa harufu mbaya. Harufu mbaya ni zile bad news. Ndio maana harufu mbaya, bad news. Bad news. Bad news. Any bad news na ukuja baada ya kutoa mbegu ndio mbegu ina germinate. Kama hata ikanuni itakusaidia. So unatoa ndio matukio mabaya, habari mbaya na unajiuliza mbona nimetoa juzi? Sasa mlivyofundishwa wengi sijajua ndivyo mlivyokalili. Unajua nikitoa hapa kila kitu. Nani alikwambia? Yesu alipotolewa duniani akazikwa huzuni litanda duniani. Wanafunzi wakajificha. Biblia inasema wakajificha kwa hofu ya Wayahudi. Hapakuwepo na raha. Raha ilikuja alipofufuka tu. The moment unapozika mbegu yako, habari inaanza mbaya. Wengi mmeshakutana hizi mikasa hii. Unatoka hapo kiingia kazini sasa. Tunaambia hata ile safari au usafiri tena. Sasa nilipotoa kweli wengi mna conclude hamna upako pale unaama kanisa. Sisi tunaojua maandiko najua hii ni harufu mbaya. Inakuja, inanifuata. Harufu mbaya kwa sababu kuna kitu nimezika. Kwa harufu lazima itakuja. Yesu alikuwa anazungumza hapa kwa anajisema yeye kwamba mimi nisipopandwa kwenye nchi akiwa anamaanisha nisipozikwa siwezi kufufuka na kuleta mazao mengi. Pia sana Yesu alitolewa kama limbuko na Biblia inasema akamletea Mungu watoto wengi ambao ni sisi. Lakini watoto walikujaje? Paka alipopandwa, akafukiwa, akafufuka. So lazima tupata habari mbaya. Na kipindi Yesu amezikwa hapa kupo na hali nzuri, mnatakiwa mjue. Hofu ilitanda kile eneo. Hofu ilikuwa ilitanda mahali popote palikuwa na bad news. Watu walicheka, wenye dhihaka walitoa dhihaka. Yuko wapi yule bwana wenu? Yuko wapi yule bwana wenu? Mbona amezikwa? Lakini siku ya tatu akafufuka. So wewe usiyekubali mbegu ipandwe, uweze kupata ufufuko. Utapata bad news, utapata loss. Ungeo utapanda leo kesho unadhulumiwa. Am I communicating hapa? Rudisha ndiko tunaiona. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi, kwanza namba moja lazima ianguke. Namba mbili ikafa. Kufa. Neno kufa maana yake ni bad news, msiba huo. Namba tatu, amini namba mbili ikafa. Ukaa hali hiyo isipofanyika mambo, isipoanguka na ikafa, itakaa hiyo hiyo. Lakini ukiruhusu ianguke na ikafa, itatoa mazao mengi. Sasa kitu kinachoozwa mnajua kinaleta hali mbaya, huzuni, taharuki. Na amepata revelation. Sema e Mungu, sasa nimeelewa. Nilipopanda mbegu yangu ikaja harufu mbaya ya uozo juu ya biashara yangu, juu ya kazi yangu, juu ya tenda zangu. Sasa nimeelewa. Mwisho wa uozo huo
mbegu hii itaota. I pray mbegu yangu yote kwa jina la Yesu. I pray mbegu yangu itoe mazao mengi. Huu ni muda wa kutoa mazao mengi kwa jina la Yesu. Amen. Namba 3, kanuni ya mbegu. Mbegu yako unapoipanda utavuna kutokana na kiasi gani umepanda au unapanda. Wagalatia 6:7 nasema Mungu haziakiwi, huwezi kumdanganya. Msidanganyike. Mungu haziakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Neno ndicho atakachovuna pale inazungumzia measure, kiwango, kwamba kiwango unachokipanda kitadetermine mavuno yako. Ili uelewe vizuri, nenda Wakorintho wa 2:9-6, kuna ile ambayo niwaambia tutaangalia baadaye. Wakorintho wa 2:9-6. Lakini nasema hili, apandaye haba kama kule anavyozungumza atavuna haba. Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Neno haba vichache. Neno haba, haba, sema haba. Haba maana yake uchache. Ukarimu maana yake pale wingi. Ndio tafsiri hizo. Haba chache, ukarimu wingi. Kwenye tafsiri ndio. Sasa nasema ukipanda vichache utavuna vichache. Kwani ukipanda shambani aliyepanda mahindi na kopo mbili atafanana na aliyepanda kopo 20? Ndio hivyo hivyo. Ndio maana Biblia inasema atayazidisha mazao yenu kwa kupanda kwenu mbegu. Atawapa mbegu yazidishe. So kanuni nataka ni conclude, usipunguze mbegu. Ile bali ongeza, andika tunapomaliza. Kwa kuzingatia namba 3, mbegu haipunguzwi ndugu yangu. Ongeza kiwango. Mungu amekupa, amekujalia kuifadhili kazi ya Mungu hapa kwa milioni 5. Usipunguze, ongeza. Kupunguza unamwambia Mungu, naomba unipunguzie faida. Unapopunguza kutoa, unamwambia Mungu, nipunguzie tenda. Unapopunguza unamwambia Mungu, nipunguzie promotion, nishushe cheo. Ndio hicho ninachojaribu kusema. Nipunguzie mafeva. Sasa nasema apandaye haba, neno haba kwa uchache. Hebu tafuta tafsiri ya Kiingereza tuone neno haba hapa ametumia neno gani. Remember that the person who plant few, umeona hiyo? Few maana yake nini kwa Kiswahili? Haba. Haba. Biblia Kiswahili imetumia neno haba. Remember that the person who plants few seeds will have a small crop. The one who plants many seeds will have large crop. Ni kanuni iko wazi. Sasa nimekuambia kitu cha angalizo, usipunguze kiwango cha mbegu bali kiongeze. Lakini angalizo lingine, usidumishe kiwango cha mbegu kile kile bali kiongeze. Andika pia. Usidumishe kile kwa mfano mtu anakaa pale pale, yani yeye apandi. Yuko pale pale. VIP 4. Pale pale. Wewe unakaaje 4 wakati mbele yako kuna 3, kuna 2, kuna 1. Uko pale pale. Unataka nini? Na wewe 1 kuna mbao, kuna 1 wana plus hizo, plus hizo. Wewe uko pale pale. Kanuni ya mbegu itakukick out. Mbegu haitaki wewe hivyo. Baada ya kusema hayo, wangapi mbarikiwa? Umeona andiko, nataka nitumie andiko lile linasema Mungu atawapa riziki za kila namna ili mzidi kupanda mbegu. Nataka kusimamia hilo andiko na kuombea. Funga kila kitu, I want to pray for you. Nataka kuombea mazao yenu yazidishwe. Rudisha andiko la Korinto kwamba Mungu atazidisha mazao yenu. Mstari wa 10. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda, wangapi anasema nataka mbegu zaidi? Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula. Unajua maana yake ni Mungu anapokupa hiyo mbegu anakupa na mkate uwe chakula. Lakini Mungu anachokifanya kingine, atazidi, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha. Nataka Mungu azidishe mbegu zako. Na ataongeza mazao yake. Na nataka kuvuna zaidi. Na nataka kuwa na trip zaidi, wateja zaidi, viwango zaidi, mitaji zaidi. Unataka kuona kitu zaidi eh? Oh yes. Now, sasa usahau maombi yangu naomba leo. Leo ni maombi ya Mungu azidishe hicho kitu. I receive. Kizidi. I receive. Kama Mungu anahitaji utoe uzidishe, utazidishaje kama hujazidishiwa hizo baraka? Yes. Hamna kitu cha hivyo. Endapo mimi nahitaji utoe zaidi kanisani, mimi pia nitahitaji ubarikiwe zaidi. Amen. Nyosha juu vya vitu vyako kama umekuja navyo, kama uweze kuvinyosha vishike hapo hapo. Baba ninaomba leo kwa kadri ya andiko tulilosoma la Korinto. Maandiko yanasema Mungu atampa mtu chakula kama mkate na atampa mbegu kwa ajili ya ukarimu. Yasema zaidi atazidisha hizo mbegu ili huyo mtu apate mazao mengi. Baba, watu wanahitaji wavune pesa nyingi. Nahitaji wavune pesa nyingi. Kipato chao kikazidishwe. Kwa kuwa umetoa kwenye ufalme. Kwa kuwa umetoa kwenye ufalme. Haijalishi kiwango kidogo ulichotoa. Kiwango cha kati ulichotoa.
na kiwango cha kadi ulichokitoa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natamka leo hapa madhabahuni, simama sasa. Njoo madhabahuni. Baba, katika jina la Yesu. Imeandikwa kitabu cha Korinto. Mungu atazidisha mbegu ili mazao yawe mengi. Baba, katika jina la Yesu. Nahitaji mazao ongezeke. Nahitaji mazao ongezeke. Let's pray. Omba, fungua kinywa chako. Pray. Omba maongezeko. Omba kuzidishwa. Baba, ninaomba prophetically. Maneno haya kawalenge watu mahali hapa. Wengine watazidishwa kwenye kilimo chao. Wengine watazidishwa kwenye kazi ajira. Wengine watazidishwa kwenye biashara zao. Wateja watazidishwa. Tenda zitazidishwa. Safari zao zitazidishwa. Tafasi zao zitazidishwa. Naomba mwongezeko. Niko hapa kuomba mwongezeko. Natamka mwongezeko. In the name of Jesus. Natamka mwongezeko. In the name of Jesus. Natamka mwongezeko. In the name of Jesus. Natamka mwongezeko kwa jina la Yesu. Natamka mwongezeko kwa jina la Yesu. Natamka mwongezeko kwa jina la Yesu. Natamka mwongezeko. Ongezwa. That's my prayer. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Hii ardhi roho ikanyaga. Ni ardhi ya madhabahu uliotoa pesa yako. Kazi ya Mungu iende. Uliotoa kibaro chako. Kazi ya Mungu endelee mbele. Injili ihubiriwe. Watu wahubiriwe. Watu wabarikiwe. Kwa jina la Yesu Kristo. Uongezwe. This is my prayer. Baadaye vitu vyako kupungua, viongezeke. Kwa kuzingatia kanuni zote za mbegu, Mungu akuongeze. Mungu utajiri wote. Maandiko yameweka clear, mkitajirishwa katika vitu vyote. This is my prayer. Kama kuna eneo hujaona utajiri, kama kuna eneo unafanya na uone breakthrough, pokea breakthrough in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Pray. Ombea yale maeneo yako ambayo unaona utajiri huko. Unafanikiwa hapa lakini ufanikiwa hapa. Biblia inasema mkitajirishwa katika vitu vyote. Hiki kinatajirishwa. Utajirishwa kwa hiki. Kama umefungua kampuni, pokea utajiri eneo hilo. Kama kwenye madini, pokea utajiri eneo hilo. Kama umewekeza kwenye kilimo, pokea utajiri eneo hilo. Kama uko kwenye biashara ya maduka, pokea utajiri eneo hilo. Kama unasafirisha vitu, pokea utajiri eneo hilo. Lolote eneo. Uliweka mkono, utajirishwa katika vitu vyote. Tajirishwa katika vitu vyote. Pray. Masuka paradaso. Gente que precatos. Zidisho, milango ikafunguke. Nafungua milango in the name of Jesus. Milango iliyozibwa, milango iliyofungwa. Mahali ambapo ulitegemea simu muda mrefu, naamuru nikiwa madhabahuni hapa, Hiyo simu ipigwe. Unapotegemea email muda mrefu na email haitokei, Hiyo email ije. Kwa jina la Yesu. Ni mdo kuzidishwa. Karo sakapara. Letu kaparakato. Mento shekepa. Riku sataba. Rito shekeba. Rato shekeba. Rito sharaba. Paro dosaka. Palipo na uzito. Uo uzito na amulu. Nikisimama kwenye madhabahu hii, na amulu uo uzito toka. Achia watu wa Mungu. Uzito ulioko. Uzito ile jambo. Watu wanakuwa wazito kukutendea. Watu wanajivuta. Nataka wepesi. Hey baba. Weka wepesi. Weka speed. Kwenye hilo jambo linaenda taratibu. Mwingine asubiri sahihi moja tu. Mwingine asubiri ofisi fulani ili ofisi iweke sahihi, ya authorize apokee hiyo hela, lakini bwana delay, wanaenda slow. Kwa jina la Yesu nawashughulisha hao watu waliko. Nawashughulisha watu. Wawepesi. Ndani ya mikono yao. Ndani ya maamuzi yao. Wafanye vitu kwa wepesi. In the name of Jesus. Wapokee wepesi. Naondoa uzito. Kwa nini unakuwa wazito? Hicho kikao cha maamuzi cha kukupa hiyo promotion. Hicho kikao cha maamuzi cha kukupa hicho cheo. Kwa nini wazunguka? Nakataa. In the name of Jesus. Nakataa mizungusho. Kwa jina Yesu. Ifanyike haraka. Kwa kuwa wewe ni mfadhili wa ufalme. Haujiwazi wewe kwa ajili ya mkate, ila umetenga mbegu kwa ajili ya ukarimu. Mungu afanye mambo yako yakae mepesi. In Jesus name. Wait.
nataka msikize ninachokiomba nao. Inua mikono juu. Mtakuwa mnaitikia lakini mnajua ninachokiomba nao. Nataka niondoe kuzungushwa. Nataka niondoe cha kitu nao. Mwingine ni sahihi moja tu. Mwingine unahitaji kauli ya mtu mmoja tu. Naondoa kuzungusha, naondoa kuzungusha, naondoa kuzungusha. Mwingine unahitaji yes moja tu. Inua mikono, inua hivyo vitu juu, inua vitu juu kwa jina la Yesu. Ikiwa mafanikio yako yanazungushwa sehemu, unahitaji tu kauli moja utoke. Sahihi moja tu utoke. Unahitaji kuingia ofisi fulani tu utoke. Kwasa kwa jina la Yesu. Uko kuzungushwa. Uko kuahirisha na kuondoa. Prayer, let's pray. Tuombe hilo. Ondoa kuzungushwa. Ondoa kuahirisha. Mwingine ni wewe ni mtu mmoja tu unapata kazi. Ni mtu mmoja tu, mara utaambiwa amesafiri, mara subiri, mara kaenda kule. Na kataa misumbuko hiyo kwa jina la Yesu. Nikisimama katika madhabahu, na kataa under the anointing of Father Benjamin, na kataa hiyo mizunguko, hiyo vizunguko, hizo excuses, na zikataa visingizio kwenye mafanikio yako. Hakuna visingizio. Jambo lako itapita, jambo lako itaenda straight. Nataka liende haraka. Nataka jambo lako liende haraka. Jambo lako liende haraka. Jambo lako liende haraka. Kwa jina la Yesu. Pray, pray, pray. You came here to pray. Umekuja hapa kuomba. Yes. In Jesus' name.